aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amevunja kimya chake leo kwa mara ya kwanza tangu kuondolewa afisini. Gachagua amesema kwamba yuko tayari kusonga mbele, akimtaka Rais William Ruto kila la heri katika kazi yake. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi katika kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amewataka waliosalia uongozini kutetea maslahi ya Wakenya. Na kama anavyoarifu Emmanuel Tony kwamba Gachagua pia amewataka wabunge kupitisha miswada ya kuwasaidia wakulima kwa kasi sawa na ile walioitumia kumfurusha ofisi. Baada ya kufungishwa virago hapo jana Ijumaa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki kukalia kiti chake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alivunja kimya chake Jumamosi, akizungumzia kufurushwa kwake afisini na kusema hana kinyongo na aliyekuwa bosi wake. Hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka 3 zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Gachagua kwa kejeli akizungumzia kasi aliyotolewa nayo afisini, akitoa maelekezo kwa waliosalia serikalini na kuwaomba kuendeleza kazi aliyoanzisha kwa kasi ile ile waliomfurusha nayo. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Naibu rais huyo wa zamani akitaka fedha kutolewa ili kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, mwende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Mimi naomba watafute hao viongozi, kina Kalonzo Musyoka, kina Natembea, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi tukue na marafiki. Manake hata sisi lazima tujipange. Kana nate ndo ito. Katika hafla hiyo, baadhi ya mawakili wa Gachagua walisema wataendelea na mapambano mahakamani kubatilisha uamuzi wa kuondolewa kwa Gachagua, kesi yake ikitarajiwa kurejea wiki ijayo. Viongozi waliozungumza wakimhimiza Gachagua kuunda chama chake kipya cha kisiasa na kutoa mwelekeo kwa jamii eneo la Mlima Kenya. Emmanuel Tony, runinga ya Citizen, Nairobi.